Tunataka kusikia kauli kutoka kaunti ya Uasin Gishu. John Wanyama, hujambo? Tueleze tu wananchi wa maeneo hayo wanahisi vipi kuhusiana na hili swala la mimba za mapema. Mashirima, swala hili ni swala nyeti na lenye uzito sana, ikizingatiwa kwamba swala hili katika kaunti ya Uasin Gishu tumeweza kuona watoto wengi tu wa shule wakiweza kujifungua wakati wanaendelea na mitihani yao. Swala ambalo limewaacha wengi wakijiuliza na maswali mengi. Je, ni nani wa kulaumiwa? Haya majibu tuyapate kutoka kwa jamaa hawa ambao wako hapa. Tufanyeje bana? Nani wa kulaumiwa kwa wale watoto ambao wanapata mimba mapema? Nafikiri ni wazazi wenyewe na environment kwa ujumla. Kwa sababu utaangalia kuwa wazazi wamewacha nafasi kubwa kukaribia watoto wao katika mambo ya mawaidha. Utakuta kwamba watoto saizi wanataka kuwa adventurous. They want to test their bodies. Wanajaribu kufanya yale ambayo wanaona katika vyombo vya habari, print media pamoja na electronic media, na pia mambo ya internet. So utapata kwamba wazazi wameshindwa na majukumu yao. Pia wazazi wamelegea kwa mambo ambayo yanahusu tabia nzuri, that kind of establishment. Utapata kwamba wazazi wanafanya kinyume na vile walikuwa wanafanya hapo awali. So utakuta kwamba wazazi ndio wanalaumiwa zaidi. Pia makanisa, mashirika zingine ambazo zimekuwa zikileta norms kwa society, pia kuna ulekevu mkubwa. Kwa sababu utapata hata viongozi wa kidini wakifanya yale ambao hatukuwa tunatarajia wao wakifanya. Yes. Na, mama, wewe kama mama mlezi, nini mlikuwa mkifanya hapo awali ambacho sasa hivi akifanyiki, na mbona watoto wadogo wapate mimba wakiwa wachanga hivi? Nani wa kulaumiwa? Nafikiri wazazi ndio wa kulaumiwa, sababu mara nyingi hatuna wakati na watoto wetu. Kwa hivyo unaona watoto wanajua mambo ya ngono wakiwa wachanga sana, hata miaka 3, sababu ukipata wazazi wengi wanawaachia wale walezi wa kuandikwa kuweza kuchunga watoto. Kwa hivyo wanaweza kuwa na ulegevu yao. Kwa hivyo mtoto akiwa mdogo kama kijana atashikwa ile sehemu yake ya siri kwa muda mpaka ajue ya kwamba kuna utamu wakati inashikwa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba wazazi kama sahi, wazazi wengi wanaishi kwa manyumba za kupangwa. Wakati wanakuja biashara, wanaenda kazini, au watoto wamepaki kwa hiyo nyumba ya kupangwa na kuna vijana na kuna nani. Lakini tunasema kwamba watu wa kwanza ambao wanaharibu watoto ni familia. Tuseme cousins, tuseme hata baba mwenyewe. Kwa hivyo tusione tu ya kwamba ni watu wa kutoka nje ambao wanaharibu watoto, lakini inatokea ndani. Kwa hivyo tunasema kina mama, tuchukue chukumu letu. Wazee, ikiwa utafunza mtoto wako ya kwamba sehemu yake ya siri ni watoto wake na aweze kuchunga asiguzwe na mtu, ni ya kwamba tutakuwa tumekozea. Kwa mfano juicy last term katika Uasin Gishu County, tuna primary school moja ambayo watoto wamekuwa wakifanya ngono kwa latrine wakitumia karatasi ile ya sukari, lakini sababu ya kwamba siku moja iliingia kwa msichana na haikuweza kutoka na akapelekwa referral. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna mambo mengi. Asante sana mama. Asante sana. Nani wa kulaumiwa na je, suluhu ni ipi? Ile mimi nalaumu ni teknolojia ya ngambo. Pale watu wanaona Facebook na wazazi wamekosa kupeleka watoto kwa nyanya zao iwafundishe ile tabia ya zamani, ambayo sasa kama watoto wanaanza kupata mimba badala warudishwe wafanyiwe ile tohara ya kitamaduni, ndio wakose kama wako na joto, hiyo joto ipungue. Mashirima, kuna maoni mengine hapa jameni, lakini vile cha msingi mno Mashirima ni kwamba watu wataendelea kuzingizia kile ambacho watazingizia, lakini cha muhimu na cha msingi ni kwamba lazima na sharti makanisa na wale wahusika wote washikadau washikamane na kuhakikisha kwamba watoto wanachungwa na kuelimishwa ipasavyo, ndiposa kizazi cha kesho kiwe kizazi ambacho kinatii na kufuatilia maadili mema katika jamii. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, kwa sababu hatuna muda zaidi, sina la ziada. Kwako studio Mashirima.